Mungu hawezi kukujenga kama hauna utayari wa kuinuka na kuianza safari yako ya imani. Mungu hayuko tayari kumsaidia mtu wa namna hiyo, ila Mungu ana utayari. Unaposikia injili alafu ukapiga hatua na kuanza kwenda, katikati ya kwenda kwako ndiyo Mungu anatokezesha nguvu. Na ili Mungu akubariki, hawezi kukubariki kama hajakutengeneza wewe kutembea katikati ya baraka zake. Mungu hawezi kuachilia baraka kwenye maisha yako kabla hajakuandaa kufikia viwango vya kuishi ndani ya baraka za Mungu. Nielewe mtoto wa Mungu vizuri hapo. Uaminifu unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na watoto wako nyumbani, alafu kila wanapokosea au wakemei, wanafanya matendo ya tofauti, unakaa kimya, kuna rika likifika, uwezo unaosema hapa wa uaminifu hautakuwepo ndani yao. Uaminifu unatengenezwa na Mungu, huwa anashikamana na watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nguvu za Mungu zitokezee kwenye maisha yako, lazima uwe na utayari na uwe mwaminifu. Ukiisha kuwa mwaminifu, ndipo nguvu za Mungu zinaanza taratibu kujitokezesha kwenye maisha yako. Uwezo wa kushika patano, uwezo wa kushika maelekezo. Na leo hii waamini wengi tunashindwa kumuona Mungu kwenye maisha yetu kwa kuwa tumekosa hii nguvu ambayo inatokana na uaminifu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtoto wa Mungu. Safari ya Ibrahim kwenda kwenye nchi ambayo Mungu alisema anakwenda kumwonyesha ilikuwa ni ngumu sana.